tienne. Perché là? No, we go kana ku mondani. Nga muizi ku mondani. Perché là? Perché là? Hai. Tu non gere di gio uno. Perché là? Ini mundu na kuleteje na amani. Umbititu kwa niko. Na bandu bwera wa tumbula wya niona wa moza. We konde taba kupi kilo 5 zia mundu ba. Hai. Na ndiwe ndiwe na reduce. Eh eh. Ka. Ko ye kau. Ya ko wa manyu. Ti wa manyu no ndola ya gwa bama. Anyway. Ko ye chao. Ni de mali la ni mandanye. Ele zu mandai. Wae, Penkila. No kanina kadena kwaku. Wae tendia chess. Nienda undethie mama mama. Ugate ndio guoko. Aje nienda umandio silingi 5. Si agekwe. Ningo tongia. Na iyo Penkila ngoko mbonyi bando ni mangi. Ngande bitiwa agekwe ndoleza kamoto. Ni bando ni bando ngwa mete mo. O silingi 5. Ni thanimu yani mama. Gango tabie, gango tabie. Mhm. Yue kawe yu umbitia bibiti. Mhm. Sezi ago bibaya usiago. Miunda yakin onandine zai manambio ndia kinyende na nukwenda mbeu nukwenda ngombe zia imidiana ndo mawara mula zwe bakubingili miongo yana itatu ngombe tatu we pe tu ile tutuziane ngitu iza kondani kila kamwe kaenda ngili 15 ndizi ukazia we kio ndo ngelo kwa miongo tatu eh aya kazi ni akwa nambiye kama utakaga ikana atoni kiyetiyo Faya, aduko maako. E, nabeza zia tiyo. Mwenyo zia izi. Izi wengi 1500. Iii. Na yuke ele zuo, ndewe ewe na utali lona zuosua kwa nukwendo ziu kuwa maeyo. Na ba iki ndo ni manenga, wejunu ongo nenge silingi bibi. Eh? Ingila, ekango tabie. Nuo. Etu neteka alika andu atale. Eta ninyo noka kwa kuna dhina na andu ndezia. And one gate two Nikulika Maika or Colil. I was one go again the wing gate and Doman. Yan even kill a no Bakuna dena. Ah, Gaina Pon, I want to link him on a little get John in our man. I know to work, wait a little go on the. I can't even get about. How we will go to see a white skill in the quag.